Naitwa Frank Godwin, ni mpendwa na mtumishi wa Yesu Kristo, na kuletea habari njema wewe unaonitazama muda huu na unaonisikiliza muda huu. Kichwa cha ujumbe kinahusu kwa nini watu wanaomba siku nyingi na hawapokei mahitaji yao. Mungu anasema hawasikii wenye dhambi. Maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Yohana 9:31 mpaka 32 yanasema, maandiko matakatifu ambalo ni neno la Mungu lililothibitishwa na lililoandikwa kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu linatuambia kabisa Mungu hawasikii wenye dhambi. Ina maana mwenye dhambi ni mtu mwenye hatia, ni mtu mchafu mbele za Mungu, ni mtu asiyestahili kuleta mahitaji yake mbele ya Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu unaweza ukaomba muda mrefu, ukaomba, ukasema mbona Mungu anijibu, mbona ninaomba kila siku, ninamuomba Mungu huyo huyo mnamuomba nyinyi, ninamuomba, lakini usikiki kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Tunafanyaje au hatua gani unatakiwa uzichukue ili Mungu akusikie? Ni kutubu. Maneno kutoka katika Marko 1:15, maneno matakatifu ya Mungu yanasema, Yesu anaanza na kusema tubuni. Kwanza tubu, yani kutubu maana yake ni kujisafisha, kujitakasa, kujitoa katika uchafu. Na maanisha uwezo ukawa na matope mwili mzima alafu ukavaa nguo nyeupe, kazi bure. Uweupe wake na uthamani wake wa ile nguo hautaonekana. Kwa hiyo jisafishe kwanza, yani tubu, alafu ndio nenda kaliamini neno, yani kaiamini Injili, habari njema. Kuamini ni jambo la kuchukua lile neno na kuliweka ndani yako, lakini lile neno aliwezi likakaa ndani yako kwa sababu ni habari njema wakati ndani yako kuna habari ambayo sio njema. Kwa hiyo unaweza ukazungumza maneno mazuri lakini asifanye kazi. Ukazungumza maneno ya kutaka kuponya, ya kusema Yesu ulisema ombeni mtapewa, ni maneno unazungumza hapa kwa sababu hayafanyi kazi, kwa sababu ndani yako kuna maneno mengine. Ndani yako kuna maneno mengine ambayo sio habari njema. Kwa hiyo tutubu kwanza, yani ujisafishe, alafu ndio uamini lile neno, yani habari njema, nalo neno litafanya kazi. Mtu wa Mungu unanisikia muda huu, huu ndio muda wako sasa wa kuchukua hatua. Ili umsogelee Mungu lazima ujisafishe, lazima ujitakase, lazima utubu, hakuna njia nyingine. Lakini baada ya kutubu matokeo yake ndio utayaona. Baada ya kutubu majibu ya maombi yako utayaona. Baada ya kutubu ukiomba lile neno unaloliamini kwamba Mungu alisema ombeni nanyi mtapewa, lile neno litafanya kazi. Ukiomba lile neno ambalo Mungu alisema ombeni chochote nawe utapokea, hapo litafanya kazi ukiwa msafi. Watu wa Mungu, tutaenda kuangalia kitabu cha Waefeso 5:2. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Tunaamini, na mimi ndo wa kwanza kuamini, na maandiko matakatifu yamenithibitishia kwamba Yesu Kristo hakutenda dhambi. Kwa sababu hakuwa na dhambi ndio maana alikuwa harufu nzuri ya manukato. Naamini kila mmoja ananisikiliza muda huu, unapopita kwenye harufu mbaya utataka upite haraka na uondoke, na mwingine utaziba na pua kabisa. Lakini kwenye harufu nzuri watu ndio wanaenda. kwenye harufu nzuri mtu anapenda akae na astarehe. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe hutopenda harufu mbaya. Mwenye dhambi kwa Mungu ni ananuka, ni harufu mbaya, ni sawa na kinyesi. Kwa hiyo Mungu hatopenda akae karibu na harufu mbaya kamwe. Kwa hiyo tusijidanganye. Cha kwanza tutubu, kwa maana Mungu hawasikii wenye dhambi.